Alahiti studio, mkono wa samani. Nitanagema Bugalama. Lelo na yombela Malange. Narino nzuna wane. Tegeleka kasani nkano janu nguri. Utegeleka gete. Sauti yankoi. Nyanda meneja. Mama na kwizo kwegete, aho tali ulindo. Mama na kwizo kwegete, aho tali ulindo. Heshima yaliho mama, heshima yaliho kuku. Malange ka jamahe, heshima ya jamahe. Banatutulanga kwan, wene tibona geten. Banututuwila kwan, wene tibona geten. Wako shika sehemu, jengi yuku changanya. Uremwani kentare habi ngozware shimini. Yene yozara ubana. Utegeleka sana mama no kuku. Wana uingwe tekana. Wakoni tanaka mwalimu wangu yuyo. Tegeleka kasani nkano. Kukuna mama, tukwi mlole. Mama na kuku, tukwi mlole. Heshima ya jahe, malange kashila. Heshima ya jahe, malange kashila. Yale siza mama homtali mlibato. Yale kweli mama homtali mlibato. Yale siza mama homtali mlibato. Yale kweli mama homtali mlibato. Banu twagalo kile mama. Nene nali kunya. Heshima ya shila mama. Nene nali kunya. Banu twagalo kile mama. Nene nali kunya. Hangi na kuwire giki. Jitafauti shaginare nendo. Ojigogo kwa ya wango baba. Eizo koko numoko. Ba mama bari na malange. Wakumana getiki kiwa ganirwa na ntale. Bakosha. Eyene yanga na ema. Umule haila. Eyene yanga na ema. Umule haila. Malange gashila mama. Umuba munu. Malange gashila yayo. Umuba munu. Nolo mwana hoko biala. Elelo hutuntuma. Nene nte kumya sauti. Ahawe lelo. Nanghana yako shikahanuo yanga tuhu. Hey. Nenimpa tuempe mpaka kinehe. Aba sare jibore kwa bare hubiri nabo. Lakini ya yeri range haholi retuhu. Batukubane. Mama, baganano, abano bale mokwigwa. Ulukwemba, bakosha tuembile no. Ulukuganila, mama twaganano. Ulumdini, mama balanga. Ulumsikiti, nukwene bahaya. Wanapauma yonayombi yodibona. Wanapauma yonayombi yodibona. Yale siza kuku ahomtali mlibato. Yale siza mama ahomtali mlibato. Kikalele kingwe kale siza. Nitanagema Bugalama. Eno nzuna wano nyanda meneja. Tuta adela pole pole wangu baba. Hangi wika rurite wa gete kikuru mbibu habi. Haho uri nubunu ani. Yoro mopande kashikoro. Wikera mungi wa masara ungati wa masara. Pole sana nwani wane araeche ya kupande kire. Mlehe mama, mlehe koko. Mise mtotonge. Yaya mama hokuila hela. Sokwe mtotonge. Yaya koko hokuila hela. Mkatole kaneja. Mawazo gise, mihiso gise. Koseka mulolile. Yaya mama hokuila hela. Mkatole kaneja. Tutadila ke pole
pole nzuna wa nenyanda manager. Hange wikarulite wagetu tina kuhamba vila kutabira. Nani wako irake go turafiki yaka tuira kwa honi. Wote galeka sane nkano chano nguli. Pandaga pole pole, pandaga pole pole alaichi. Jaika shichiwe viti no somboyo. Nene koko natare nalika nika sane ya kale. Kare nurumano kananga uteba keteke kiwa kanirwa. Anabarero vetire mojinga. Teno nzuna wane sano nyanda manager. Wanasema ukubwa ni jitu. Ira wikarorete bo nene na teji tute mno. Ange wikarorete bare homnu na mwye wabano. Woteba keteke kinare mno. Nakwakeshe sana nwani wane. Wapi RH production watengenezaji bora wa video ndani ya mji wa Bwanga. Msalimie mama wanema. Pole batoko bane ya mpande kile. Welelwe lichane mole la makehu. Sosoba kiwa nongole. Mwayela yela pole pole. Teno nzuna wano nyanta manager. Yela kiwa nongole, yela kiwa nongole. Na kuwe rire tafauti shakin hare nindo. Mojigoko koyano. Ano na humorire. Woyo mpa hama na afukejiwa. Kwa neba kuremba. Sukunzu na wanenyanta manager baromere. Kwali na malange. Na heshima jumula. Zuko baromere. Zuko baromere getaba na werero. Waveja sana nkulu wane mabugalama. Nungule chiki chiki Daniel Wenge. Ale nitanti chima ni wani. Sauti yang kwe nyanda manager nyanda sakenge. Kaye Tanzania watu kubane. Hange Afrika kete. Pela kakete mwala jana habi hala mlohena haho. Kange shake umama wane. Wekana ketabu mwana ganuka. Mama. Hey, my mother, Chiza. Hey, let we get pity, young Jangana Mama. Yet, they could swallow an avalon for this. But then, one day is one manana. Hey, and then, Henne, the way Takime. Nari Ganika get her mama being Waka looking at Kimwe. Japokuwa natakawa nire. Makolo mewa na kuiwa nereja yengeche norore wewa. Mosu ala kamienta kete ishima. Ifukecha kete nhana. Areo nivule mwawa na kwa tunga na bamutola. Hey, lelwe ye mpaka ya kie ngiche nukubiashara. Areo luluko ngeko yompayo nareo yanga. Natale nubebe tu mama. Tabu wakungwa maheka. Kisi leha hana kazwari rekange kareni yanja. Kema ogotowa na nangwe chenu msenta. Ozwa la kantu humo kemu kete watupia kakakanga du. Ale yolo kabita kalu yaka. Akuma nare shokereja shokereja. Ene chene nato mishono vizi leha tulitana keke sinadoa. Matango hibala tuhuke teba pe chene nhanangu. Huko towa shikira yuna hene. Hey, kisha keke teno mayu wanu mabiala. Wananzinza, ha mama. Bingwe mwale chise chene neshalo kwa shingwe. Karibu sana msani mwenzangu. Kolo wane, mabugalama. Nzuko baba. Wabeja sana nzuna wane nyanda manager. Hangi wikarulite bage tegeki. Ujinga unapewa nafasi katika dunia hii. Na kukeshe sana nina shiri ala wa mwala echi. Mwita na kafero mwana nzwele mla nina. Wote galeka sane shira kashamu na oko. Aho mlekula nina yale siza sana ubingwe. Iha haba nubatura anga kwa mayu. Na mkeshe
Mwaja sana wa yejava mimboga nguema Bugalama. Tukianza na Raichi Production, watengeneza jiboro wa video ndani ya mji wa Bwanga, pia na audio. Bila kumsahau Simoni makompyuta ndani ya Bugalama. Wapi Mandera? Usampa jaki hoki kwa tubakosha. Nakuhere nzuna wanenyanda manager. Kazaka kete, kazaka kete. Ango zunyo kwebabu jinga na buporo kumire mokiteye. Bari hova nubi yanda kukosowa. Hange wika lurite bagiki. Zero ijumlishe kuwa zero tapata zero. Jitafauti shakina renendo mojigogo koyano. Oso asomba basomba. Ilo mpuri ya menta kerwa munisebya. Tulanka kisani ilo mpuri ya nabana. Sauti yankoli. Studio, mkono wa samani.